Katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Ali amefunguka kwa kusema kwamba chama hicho hakitatumia tena wasanii tofauti na bendi yao ya TOT na vijana katika shughuli zake za chama. Dr. Bashiru Ali amefunguka katika kikao cha Baraza Kuu la Vijana CCM jijini Dodoma, ambapo wamesema kuwa watafanya hivyo ili kupunguza gharama zinazokigharimu chama wanapowakodi wasanii. Kuanzia sasa CCM haitatumia wasanii wa Bongo Flava kwenye mikutano yake. Tutabaki na bendi yetu ya TOT. Tukienda mikoani tutakutana na wasanii wa nyimbo za asili. Tunafanya hivi kupunguza gharama, amesema Dr. Bashiru. Bendi ya TOT ilijizolea umaarufu mkubwa kutokana na aliyekuwa mtunzi na mwimbaji wake Captain Komba, ambaye kwa sasa ni marehemu, kuwa na mashairi yaliyovutia na hasa kuhamasisha wanachama pindi CCM inapokuwa kwenye kampeni. Komba, aliyekuwa mbunge wa Mbinga Magharibi, alifariki dunia Februari 28, 2015 katika hospitali ya TMJ Mikocheni alipokuwa akipatiwa matibabu, hivyo kupelekea chama hicho kutumia wasanii wa Bongo Flava na Firam katika kuonyesha kampeni zake za uchaguzi mkuu 2015. Usisahau gonga like, subscribe kwenye channel yako ya stori zote, tuzidi kwenda sambamba.